West. Namna mbunge wa Mvita Sod Macheli ameipa serikali kuu muda wa hadi Disemba mwaka huu kuyamaliza kabisa magenge ya uhalifu yanaendelea kuwahangaisha wakazi katika maeneo bunge hayo na maeneo mengine ya kaunti ya Mombasa. Akizungumza kwenye eneo la Tudo, Macheli amesema kwamba tayari amezungumza na gavana. Tueni watulivu. Mvita haina Muhammad Sharif Nasir ili kuanzisha mchakato maalum utakaofanikisha hilo endapo serikali kuu itashindwa. Amemshauri gavana Nasir kutenga kitita cha fedha kwenye bajeti ya mwaka 2024-2023 ili kuwarudisha kwao wahalifu hao ambao wengi wamebainika hawana makao maalum jijini Mombasa. Tutashindwa kupambana na wale vijana, tutahamasishana sisi tutoke tupambane nao. Na mimi ndio nitakuwa mstari wa mbele. Tuhakikishe watu wetu wapate amani, watembee watakavyo, wajihisi wako nyumbani. Hatuwezi kubali vijana sita ama kumi watembee wakitia ngeta wazee wetu na hawajali umri wala heshima hakuna. Vijana wako sawa, wanajielewa, waende wakuwe mfano kwa vijana wengine. Wale ambao wanaimba hapa pia katika kitengo chao cha Future Pillars kuna kingine pale Mombasa jitambue. Wanaangalia vijana wenye wako na talanta mbalimbali, wanawekwa katika mitandao ya kijamii ili ionekane kwamba Mombasa pia tuko na vijana ambao wana mwelekeo, si wavuta bangi tu, si wa kukula mipokukatu. Kwa hivyo naomba tu kwa kifupi, kila mzazi tukirudi nyumbani, hebu wajibika na mtoto wako. Na ukishawajibika na mtoto wako, madhara mengi ambayo tunayaona katika mji huu yatapungua. Haya, mtazamaji kutoka Mombasa, tutarejea hapa studioni tutamatishe taarifa hizi za Mbi Wikendi. Mengi zaidi ni kwenye KTN Wikendi. Nitarejea naye mwendo wa saa 1. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Alasiri njema.